Sadakta mtazamaji, uhali gani? Bila shaka ni fahari yangu kutangamana nawe tena jioni hii ya leo, siku ya tarehe 16 mwezi huu wa Novemba, siku ambayo itakumbukwa kwenye kumbukumbu za historia ya nchi hii, ikiwa ni siku ambayo hatimaye kumekuwa siku kuu ya Bi Ann Kananu, ambapo ameapishwa kuwa gavana wa 3 wa kaunti ya Nairobi, akiwa ni gavana wa kwanza kabisa wa jinsia kike wa kaunti hii teule ya Nairobi. Mtazamaji, ni mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini kabla hatujaangazia kwa kina, hebu kwanza kabisa vipasho. Milipuko miwili ya bomu yashuhudiwa Kampala, mji mkuu wa Uganda. I am up to the task and I will serve you to the best of my ability. Hatimaye Ann Kananu aapishwa kwa gavana wa 3 wa kaunti ya Nairobi. Watu 11 walipoteza maisha na watu 11 waaga dunia kwenye ajali mbaya barabarani huko Embu. Karibu mtazamaji, tuambatane hadi tamati. Mimi ni Faith Kaulu, Edith Koros kwenye meza ya lugha ya ishara. Bila shaka lunga nasi kwenye kurasa zetu za mitandaoni, Facebook pamoja na YouTube, ikiwa ni Kirk TV Kenya. Hebu tuanze na taarifa ya kusikitisha, ambapo mtazamaji, watu 11 wameaga dunia leo hii, huku wengine 9 wakiachwa kwenye hali mahututi kufuatia ajali mbaya ya barabarani mjini Embu. Gari hilo lilitumbukia mtoni kwenye barabara ya Kirie-Siakago huko Mumunjini, eneo la Mbeere Kaskazini. Ni ajali mbaya iliyotokea kwenye daraja la Mto Thura leo hii huko Embu, baada ya basi lililokuwa na abiria 61 kutumbukia kwenye mto huo na kusababisha vifo vya watu 11 kufikia sasa. Kutoka Kifwe kuelekea Siakago, lori ilifika basi ambayo ni capacity yake ni 21 passengers, ilikuja ikafika kwa bridge ambayo inaitwa Thura River. Gari nasikia ilipoteza, iliisha mafuta, na kuisha mafuta wakaweka mafuta, kaenda kugurumisha ikakataa. Sasa akaona asitue hii gari. Sasa wakati ameenda kuzitua na anastua rivers, wakati imenjaa watu ikiwa over capacity, sasa ikakosa kusimama. Mmiliki wa basi hilo pamoja na dereva wamelaumiwa, kwani basi hilo lenye uwezo wa kubeba abiria 21 lilikuwa limejaza kupita kiasi, huku ikiwa kwenye hali mbovu na isiyostahili kuwa barabarani. Kwa hivyo hii basi ilikuwa inabeba watu, inatakiwa kubeba watu 21, ilikuwa inabeba 61. So mara 3 ya capacity yake. Ilikuwa imeacha in drift more than 150 meters, kuonyesha si mambo na drift ati imefanya hiyo mambo, lakini negligence ya driver. Na tumegundua kwamba hii basi hairuhusiwi kutembea kwa barabara kwa sababu the last time ilifanywa inspection was 2020 na ikasemekana isitembee kwa barabara. Kamishna wa eneo la Mashariki Isaiah Nakoro amedhibitisha kuwa watu 11 waliaga dunia papo kwa hapo, huku watu 9 wakiwa kwenye hali mahututi na wengine 41 wakiendelea kupokea matibabu baada ya kuhusishwa kwenye ajali hiyo. Bwana Isaiah amedhibitisha kuwa wengi waliojeruhiwa ni wazee na wenye umri wa makamu. Ile habari tumeweza kupata ni kwamba watu 11 walipoteza maisha, watu 9 wako hali ambayo si nzuri, na watu 41 waliumia kidogo. Wale leo waliumia ni wasee, wale walikuwa wanakuja kujiandikisha kwa mambo ya Inua Jamii. Majority ya wale waliumia ni wasee ambao walikuwa wanakuja kupata huduma, kwa sababu serikali wakati huu inaendelea kusaidia wasee wapate pesa ya kujimudu kimaisha. Serikali sasa inashurutishwa kujenga daraja lenye udhabiti wa viwango vya juu ili kuzuia uwezekano wa kuwepo kwa ajali eneo hilo siku za usoni, huku madereva wakishauriwa kwa uangalifu barabarani. Ningetaka kuuliza national government tujenge daraja ambayo ni ya juu, kwa sababu hii kama ingekuwa daraja hasa ingekuwa na ngandile zile zingeweza kuzuilia hii matatu kuanguka chini. Madereva ni wawa waangalifu sana, kwa sababu kama hii
hii ajali imesababishwa na negligence ya driver mwenyewe. Maafisa wa polisi mjini Embu tayari wameanzisha msako wa kumtafuta dereva wa gari hilo aliyetorokea mafichoni pamoja na mmiliki wa gari hilo. Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha. Tunawatakia makiwa wote waliopoteza jamaa wao kwenye ajali hiyo pamoja na nafuu ya haraka wanaendelea kupata au kupokea matibabu. Tuvuke mipaka ya nchi hadi kule Uganda ambapo maafisa wa polisi nchini humo wameripoti kuwa watu 6 wamefariki, miongoni mwao maafisa 2 wa polisi, huku wengine 33 wakijeruhiwa, 5 kati yao wakiwa kwenye hali mahututi. Hii ni kufuatia milipuko miwili iliyotokea mjini Kampala mapema leo hii. Hospitali kuu mjini Kampala ikiripoti kuzidiwa na idadi ya waathiriwa wa milipuko hiyo miwili. Msemaji wa polisi nchini humo Fred Enanga amesema kuwa 3 miongoni mwa waliofariki ni walipuaji wa kujitolea muhanga, 2 waliokuwa kwenye pikipiki na 1 aliyetembea kwa miguu. Hii ni kabla ya kujilipua. Sasa milipuko hiyo miwili ilitokea katika barabara ya bunge inayopitia karibu na bunge la taifa hilo nje ya afisi za bima ya Jubilee, na mlipuko mwingine ukitokea karibu na kituo kikuu cha polisi jijini Kampala. Milipuko hiyo miwili inafuatia shambulio la bomu Oktoba tarehe 23 katika mgahawa mmoja jijini Kampala ambapo mtu mmoja aliuawa, huku kundi la Allied Democratic Force ADF likidai kupanga shambulizi hilo. Hali kadhalika mtazamaji, kufikia sasa hivi hakuna kundi lolote lile la kigaidi ambalo limejitokeza kuwajibikia shambulizi hilo. Uchunguzi bado unaendelea ili kubaini idadi kamili ya waliofariki kutokana na viungo vya mwili vilivyopatikana katika eneo la tukio. Idara ya polisi nchini vile mtazamaji, sasa tumerejea tena nchini. Idara ya polisi nchini imefutilia mbali uwezekano wa kutokea kwa shambulizi la kigaidi humu nchini kufuatia milipuko ya bomu Uganda, Wakenya wakishauriwa kuwa watulivu. Impact. You can see that's the impact. Just right at the Inspectorate of Government in Kampala. Lives have been... Kwingineko mtazamaji, Kananu Mwenda hii leo ameapishwa rasmi kama gavana wa 3 wa kaunti ya Nairobi. Kuapishwa kwa Bi Kananu kunajiri baada ya mvutano wa muda mrefu na kusubiri kufuatia mapambano ya kotini ambayo yalipelekea Bi Kananu kuhudumu kama kaimu gavana baada ya kuapishwa kama naibu wa gavana. Haya yote yamejiri baada ya aliyekuwa gavana wa pili wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kubanduliwa mamlakani mwezi Disemba mwaka uliopita. Cornelia Somosi anatupa taarifa hiyo kikamilifu. Mnamo tarehe 8 mwezi huu, mahakama ya upeo ilitupilia mbali maombi ya Sonko ya kupinga kuapishwa kwa Bi Kananu kama gavana. Uamuzi huu wa mahakama ya upeo ilifungua njia ya kuapishwa kwa Kananu hii leo. I shall strive to uphold the constitutional provisions, notably Chapter 6 on leadership and integrity. Akizungumza baada ya kula kiapo cha afisi, Bi Kananu ametoa utaratibu wa mipango aliyonayo ambaye anaamini itahakikisha kaunti ya Nairobi inapiga hatua katika sekta mbalimbali. Disbursement of bursaries worth 503 million to bright and needy families to support primary and secondary students from Nairobi County in a bid to ensure no student is left behind in the quest of furthering education. Kananu amedokeza kwamba uongozi wake utaimarisha masomo ya chekechea kwa kuajiri walimu 219 zaidi wa ECD. We as Nairobi County, we have also recruited 498 number early childhood development teachers to support the provision of inclusive and quality education for our children. Kananu vilevile ameahidi kuwapa watoto wachanga wanaoenda shule maziwa ya bure katika kaunti nzima ya Nairobi. Through the provision of free milk for approximately 6,450 children in the ECT centers across the 17 sub-counties in the county. Kuimarishwa kwa huduma za maji na usafi katika mitaa ya mabanda ni mojawapo wa malengo ya uongozi wa Bi Kananu, ambaye ameahidi kuchimba visima zaidi vya maji ili kupunguza uhaba wa maji. Improved water and sanitation for Nairobi residents in the informal settlements through the sinking of boreholes and installation of 850 water tanks, that is 10 tanks for every ward in the county.
Bi Kananu aidha ameahidi kuimarisha uchumi wa saa 24 katika jiji la Nairobi, hatua ambayo kulingana naye itaunda nafasi zaidi za kazi kwa vijana. Gavana huyo wa tatu wa Nairobi pia ameahidi kushirikiana na mashirika mengine ikiwemo NMS na mashirika ya kibinafsi katika kuimarisha kaunti ya Nairobi na vile kutoa mipango ya ustawi baada ya kuondokea janga la COVID-19. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk. Bila shaka imekuwa ni siku kuu ya Kananu, manake hatimaye amekwisha kula kiapo na kuchukua nyadhifa ya gavana wa kaunti ya Nairobi. Kazi ndio imekwisha anza sasa kuhakikisha kwamba amekwisha timiza ahadi zote alizozitoa leo hii kwenye hotuba yake. Kwingine kwa mtazamaji, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo amekunja jamvi la ziara yake ya kisiasa katika eneo la Pwani. Raila ambaye amekita kambi katika eneo hilo ambalo limekuwa ngome yake ya kisiasa kwa muda mrefu, amekariri kwamba mpango wake wa kiuchumi wa kupiga jeki familia maskini na shilingi 6,000 kila mwezi ni imara na utaafikiwa. Raila aidha amewasihi wapinzani wake kusita kukejeli mikakati yake ya kiuchumi iwapo atachaguliwa kama rais, na badala yake wawaelezee wa Kenya kile watakachofanya iwapo atachaguliwa kuliongoza taifa hili. Watu wengine ambao wana ufukara kubwa, hakuna chakula. Kuna eneo wengine ambaye ukame iko, sasa mifugo zinakufa. Wengine wale wakulima wamepanda lakini mvua imekosa, yote imenyauka. Hakuna chakula. Watu wanalala na njaa. Chini ya katiba yetu mpya, haitakikani Mkenya yote alale njaa. Ndio sababu juzi mimi nimetangaza hata kuanzia mwaka ujao, kama kuna jamii ambaye hakuna mtu yoyote ambaye ana mapato ya kila mwezi ya mshahara, manake kuna wengine amewachishwa kazi, iko inaitwa the urban poor, wale wengine the rural poor, hawana chochote. Ndio wale jamii nilisema tutaweka katika social security program kama vile inafanyika kule Brazil, kule Marekani, kule Ulaya, hata kule Namibia. Tutaleta social protection program katika taifa letu, ili watu ambaye jamii ambaye hakuna mapato kila mwezi watakuwa wanapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Naam, tuvuke hadi katika kambi ya kazi ni kazi, ambapo naibu wa rais William Ruto ameendeleza kampeni za bottom up katika kaunti ya Meru. Ruto ameshikilia kauli kuwa yeye ndiye kiongozi bora anayefaa kuchaguliwa kama rais wa hapa nchini, akisema kuwa ni wakati wa kumwangazia mwananchi wa kawaida. Ruto aliambatana na viongozi mbalimbali kutoka eneo hilo watakaowania viti vya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Bilioni 50 katika micro, small and medium enterprise, biashara ya hawa watu wadogo, ili wasikope pesa kwa Shylock na wasikope pesa kwa Fuliza, na tuondoe kwa CRB waweze kujisimamia. Nyenye mnanielewa jameni? Tembea pamoja. Mimi nasema ya mwisho, mimi nimekuwa waziri wa elimu, naelewa what I am saying. Lazima tuweke pesa ya serikali kwa kilimo. Tusipomuinua mkulima tutalala njaa na biashara yetu haiwezi kusonga mbele. Tunasema tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tuwasaidie wakulima, tuwapangie bei ya sawasawa, kama ni bei ya chai, kama ni bei ya kahawa, kama ni mambo ya miraa, kama ni mambo ya maziwa, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, tuzalishe chakula ya kutosha ili tuweze kuondoa njaa. Tunakubaliana watu wa Antobetwe? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza. Tafadhali watu wa Antobetwe, mimi niko na maswali 2 peke yake nataka niwaulize. Muko tayari? We Rasta. Relax. Tunaelewana? Niko na maswali 2. Watu wa Antobetwe, nyinyi mnakubaliana na mtu ya kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza?
Munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Ni ahadi chungu nzima bila shaka mtazamaji zinazotolewa kila pande, ila wanavyosema akili kichwani. Mchague kiongozi ambaye ana utendakazi bora na ambaye pia vile anataka kuleta mabadiliko kabambe, si maneno tu. Ila zimekatika dakika 16 baada ya saa 1, tunakwenda mapumzikoni. Usiende mbali, tutarejea hivi punde. Wakenya ni wapenda kazi na kila siku wako mbioni kuchapa kazi. Kipindi cha Kazi na Mali ni rafiki, swahiba na kipenzi cha wachapakazi wote. Si jua kali tu. Kilimo shambani. Kusema kweli nguruwe ni wazuri. Madini ya protein kwa huyu snail iko juu sana. Biashara sokoni. Wajasiriamali wa aina zote, sanaa, wasanii. Guess what? It is busy. Tunatembea nawe kila hatua ya uvumbuzi na ubunifu wako ili kujikimu na kukimu uchumi wa taifa. Kazi na Mali, sisi ndisi, Kirk TV, hapa ndipo. The great people on earth today are the people who pray. Not those who talk about prayer or those who explain about prayer, but those who take time and pray. God answers prayers. Why? Because He hears. His ear is not deaf, so He hears our prayers. Men and women who go before God, we should be men and women of godly standards. Sure. So we abide. Yeah. So that we keep tapping from the source. But as we pray, it is important to tell God that your will be done in this prayer that I'm praying, or about this prayer item that I'm praying about. Not as I will, yes, this is my will, but let your will be done. In these changing times and seasons of uncertainty, who do you look up to? God keeps His part. Calm rain, calm sunshine. God is still committed. From one generation to another, and it's not like shifting shadows that He will change. But join Reverend Elizabeth Kimani and Henry Kyra every Wednesday from 8 to 9 p.m. live on Kirk TV for Call Unto Me. 2021, He's still the same God and He has not changed. Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mwale wa Kirk jioni hii ya leo, na shukran kwa kusalia papa hapa. Sasa tunarejea na taarifa kutoka nyumbani, ambapo runinga ya Kirk hii leo imetoa mafunzo ya kifundi yanayohusisha ujuzi wa matumizi ya kamera za kisasa kwa wawakilishi kutoka presbiteri mbalimbali hapa jijini Nairobi za kanisa la PCEA. Mafunzo hayo ya kiufundi yananuia kuimarisha utendakazi wa wakilishi hao na vilevile kufanya ushirikiano na makanisa husika katika utoaji huduma wa vipindi zinazopeperushwa katika runinga hii. Hafla hiyo ilizinduliwa rasmi na katibu mkuu wa PCEA Daktari Robert Waihenya, huku mkuu wa vipindi Bilinda Githige, Bi Elizabeth Kavata, Dickson Kilonzo na Bwana Joseph Kalunda wakiwa miongoni mwa waliotoa mafunzo hayo. Mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano PCEA Kasisi John Mbaya alihudhuria hafla hiyo na kutoa mchango wake vile vile. How can we capture the minds of the ignorant? What can we do? Be producers. You know what? Although I didn't mean to say this. This is a great opportunity, an employment opportunity that we are yet to explore fully. You need to go to Instagram. You need to
advertise your work. You need to advertise. Go to Instagram, go to all the media platforms, not just shooting it. Be innovative. So understand weight balance, and in place of a director, I believe most churches, there's someone who's seated somewhere in a control room, like a director. Maybe you're not a director, but you're seated there to give directions to the cameraman. If you're a camera operator, always consider taking directions when there's a director involved. Because what you do is great evangelism. But that evangelism can be taken to a higher level. If you spend some few more minutes, you can be able to hand it, that recording, a 3-hour recording, and you are left with the 43-minute sermon that the minister preached. And it can also be reposted alone. With time, I think I can be tempted to watch 43 minutes, but I will not be tempted to watch 3 hours. If you have explored vMix, you can replace even your switcher. Do you know that? You can do chroma with vMix comfortably. You can do multiple CG, amakali graphics. You can have multiple layers of graphics using. Wafanyakazi wenza hawa wakitoa mafunzo kabambe. Tuachane na hayo mtazamaji, sasa tuangazie haya. Mjadala wa ni gani bora kati ya shule za bweni na shule za kutwa umeibuka tena humu nchini. Sasa baadhi ya wabunge wakishauri serikali kuu na Wizara ya Elimu kutupilia mbali na kufunga shule zote za bweni, wakisema kuwa huenda hatua hiyo ikawa suluhu kwa mikasa mioto shuleni inayoshuhudiwa nchini. Mengi naye Aida Monzati. Katika siku za hivi karibuni, hali haijakuwa hali katika shule za upili za bweni hapa nchini. Kila kuchao mikasa ya moto ikiripotiwa, huku kidole cha lawama kikinyoshewa wanafunzi, wahudumu shuleni na vile vile Wizara ya Elimu kwa utepetevu. Principals wapeane ile real figure. Juzi tumeona kule Kakamega High School, mzazi anaitishwa pesa mingi sana. Parents and students need to realize that whatever is happening will impact negatively both to the students and the parents too. Mijadala nayo ikiibuka haswa ile ya kutafuta suluhu ya swala nzima la uchomaji mabweni. Sasa mjadala mkuu ukiwa kufungwa kabisa kwa shule za mabweni na kila mwanafunzi kuhudhuria shule za kutwa. The future of education, the future of schooling is in day school. The future is in day school. The earlier we convert all those boarding secondary schools into day schools, the better for this country. It's now an appropriate time for Kenya to go through a process of self-introspection, to relook at our education calendar, relook at our education committee, and distinctively analyze, review it, and see whether that is what is impacting in the burning of schools. Wakati huo swala la mafunzo ya walimu liliibuka, huku viongozi wakitakiwa kuwashika mkono walimu katika swala zima. Because at the end of the day, when they ban schools, when they ban dormitories for example, at the end of the day it's the parent who suffers because they have to pay for them eventually. Tuendelee kuombea watoto na tuendelee kuwa guide and counsel. Hata hivyo, wazazi na jamii kwa jumla imetakiwa kuwajibika na kutoa mafunzo kwa wanao kama njia mojawapo ya kuchochea nidhamu. Jina langu ni Aida Monzati nikiripotia Mwale wa Kirk. Familia ya mwalimu wa shule upili ya wasichana ya Buruburu aliaga dunia katika ufukwe wa bahari kaunti ya Kwale. Kwa sasa wanataka mwanao atendewe haki. Familia hiyo imefutilia mbali ripoti kwamba mwalimu huyo Nelson Otianda ambaye alikuwa akifunza kemia na hisabati aliaga dunia baada ya kuzama alipokuwa akiogelea. Cornelia Somuse na taarifa hiyo. Cloud Anangwe ambaye ni babake marehemu anasema kwamba anashuku mwanawe aliwawa baada ya kupata damu katika eneo ambalo mwanawe alifariki, na vile vile kamera ya CCTV ilionyesha mwanawe akipigwa na rafiki zake ambao baadaye walimtupa katika bwawa la kuogelea. Na information walipeana walisema kwamba amezama majini, lakini vile tulipofika hapa tunaona kwamba kama hakuzama ndani ya maji, hiyo binaona kama ameuawa, kwa sababu kuna CCTV zinaonyesha kwamba huyo kijana kuna mtu alikuwa anampiga, mwishowe akaanguka ndani ya maji kama ameshika nini kwa shingo. Hasa inaonyesha kwamba kijana ameuawa.
Bwana Anangwe anasema kwamba kamera ya CCTV ilionyesha mwanawe akipigwa na watu watatu. Anangwe anaongeza kuwa mwanawe alisafiri hadi nyumbani kwao Butere na baadaye kusafiri hadi Pwani alipokutana na mauti. Na bahati mzuri tuko na kijana wetu mmoja anajua maana ya IT. Sasa akaenda kwa akaomba hiyo ni mashine apewa. Akapewa mashine, akaangalia kila kitu. Tukafika mahali penye tuliona hao jamaa kipiga huyo jamaa akamsukuma ndani ya maji, mwishowe mwingine alikuwa amemshika shingo hivi. Haya, hapo mahali kwa sina hapo tumepata damu ilikuwa. Dorothy Anangwe ambaye ni dada yake marehemu anasema kwamba alikuwa maeneo ya Diani ambako alikuwa akiwasiliana na nduguye kabla ya kupokea habari kuhusu kifo chake. He was asking how he's going to return the charger. Nikamwambia we have an event adjacent to where he's staying, so nikitoka saa 3 nitampa charger. So at around 10 p.m. I forgot to call him. At around 10 p.m. I came and met the friends at the gate of the hotel I was staying at. Dorothy anasema kwamba alifahamishwa na rafiki wa ndugu yake kwamba kakake ametumbukia katika bwawa la kuogelea na kwamba alikuwa anahitajika hospitalini. So the friends told me there has been a problem, there has been a drowning incident and Nelson amekimbishwa hospitali, so they needed me as the next of kin to go to hospital. Kupitia njia ya simu, kamanda wa polisi kaunti ya Kwale Steve Olo alithibitisha kifo hicho huku akikariri kwamba upelelezi umeanzishwa kuhusu kisa hicho ambacho kinashukiwa kuwa cha mauaji. Hoteli walimokuwa marehemu ilikuwa imeripoti kwamba Otsianda alizama katika bwawa la kuogelea akiwa mlevi, lakini familia yake inashikilia kuwa jamaa wao alipigwa na kutupwa katika bwawa la kuogelea. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk. Kando na hayo mtazamaji, mtoto wa umri wa miaka 3 amelazwa katika hospitali ya rufaa Kakamega. Hii ni baada ya kuchomwa kwa maji alipokuwa akicheza na watoto wenzake. Kama anavyotueleza ripota wetu Aida Monzati, ni kuwa mtoto huyo ana majeraha zaidi ya 80%. Hebu tupate taarifa hiyo kwa kina. Mtoto huyu anapolala kitandani humu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega anahisi uchungu wa ajabu. Kulingana na wazazi wake, mtoto huyu alikuwa akicheza na wenzake kabla ya mkasa huo kutokea. Mchezo tu, pia kwangu inaweza nifanyikia hivyo. Sitaki kulipisha mabaya na mabaya. Mungu atanilipia. Naomba tu mtoto wangu aweze kupona. Ameongezwa damu pint 1, wanataka kuongeza pint nyingine. Wakati alikuja alikuwa kwa oxygen 3 days. Madaktari wanaomhudumia wameelezea kuwa amepata majeraha ya takriban 86% na anahitaji usaidizi kutokana na uchochole wa familia yake. Kwa vile hii kinga juu haiko, viini vinaweza ingia kwa ngozi, inaleta infection. Kwa hivyo tuna manage vitu 3: kukosa maji, dehydration, uambukizi ama infection, alafu pia damu kuenda chini, anemia. Mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kakamega, Daktari Dickson Mchana, anasema kuwa hali ya mtoto huyu kwa sasa imeimarika na kuwa watazidi kufanya kila juhudi wanapomhudumia. Wanahitaji usaidizi wa kifedha kwanza saizi, na najua tunakadiria bili yake inaweza fika kama 2 ama 3 hivi kitambo apone, na sidhani wataweza, na pia hawakuwa wamejihudumisha katika huduma ya bima ya kitaifa ya NHIF. Naomba wafadhili wanisaidie kwa bili ya huyu mtoto, kwa sababu nikidhani haezi toka hapa saa hizi. Wameniambia karibu miezi 3-4 hivi nitakuwa natoka. Haya yanajiri wakati ambapo wazazi na watoto wanashauriwa kuwa waangalifu. Jina langu ni Aida Monzati nikiripotia Mwale wa Kirk. Ni hayo tu mtazamaji kutoka kwetu jioni hii ya leo, ila kabla niondoke nizungumze nawe. Katika pita zangu pale kwenye mitandaoni nikakumbana na ujumbe uliosema kwamba alipotumba Mungu alitupa mdomo mmoja na masikio mawili, ishara kwamba tunastahili kusikiliza zaidi ya tunavyonena, au wanavyosema kina mama sokoni, kupayuka. Ikanikumbusha methali moja kina babu zetu inayosema hivi kwamba samaki anayefumba mdomo wake siku zote hashikwi na ndoano ya mvuvi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, akiwa mwelekezi wangu Robert Kariuki, mtazamaji tutakutakia usiku mwanana. Mimi ni Faith Kaulu, Edith Cross amekuwa kwenye pande wa lugha ishara. Kwaheri.